Hai, saseni mko poa? Tuko hapa na bibi ya Fred. Labda unaweza sema jina yako ni nani? Kama jina ni Rosa Chiengo Omondi. Wewe ni bibi ya nani? Mimi ni wa Fred. Fred nani? Omondi. Mko na mtoto na Fred Omondi? Ehe. Anaitwa nani? Kaila. Kaila. Nimesikia mtoto wa Fred Omondi anaitwa Kaila. Sisi kama Shims Media kesho tuko na zawadi yake. Sijui utapokea zawadi ya Kaila. Nitapokea. Unazambiaje mafans wa Shims Media? So guys, tuko ai anti, kumbe unaangalia tuka 50 kangu na uongei. So guys, tuko hapa na nini? Tumetulia mama Kaila. Tumetulia tu hapa nje polepole na mama Kaila ndio huyo. Bibi ya the late Fred Omondi. Unavile ni mrembo sana. Huyu tutawaletea Kakamega. Oh. Huyu ndiye anakuja kuwa Miss Kakamega. Anti, unaitwa nani? By the way, huyu ni dada ya Fred Omondi. Naitwa Evelyn Awor Omondi. Wow, anti, mbona unataka kunibariki bana? Unasema siwezi kuleta. Huyu ni Vajo. Nani huyo? Huyo ndiye. Ana mtoto through Holy Spirit. Huyu Maria wa pili. Huyu ni Maria wa pili. Thank you. So unasemaje kuhusu Fred Omondi, the late your brother? The guy, he was happy. He was happy guy. And ngama alikuwa anapenda au mtu ambaye alikuwa happy. Okay. The guy was so happy. Hata wewe uko happy aunty. Kwanza venye umenikaribisha aunty. Thank you. But then she's the best aunty you can ever want really? To talk to. Oh. Yeah. So uni, by the wewe hebu tueleze nani anafuata nani, nani wa kwanza wa pili hivyo. Tuko na Onyango, the late alikufa. Alikuwa anaitwa Joseph Onyango. Huyu alikufa Nairobi, alizikwa. Alafu tuko na Eric Omondi. Alafu mimi, alafu tuko na Irene. Wewe alafu Irene. Irene ako Germany. Ako Germany. Yes. Hey, na nyinyi mko na watu wenyewe, he? Kwa nguvu. Alafu nani, Fred ndio alikuwa last. Fred ndio alikuwa ni kinda mimba ya yetu. So mnamtoa Mog kesho. Kesho. Alafu mnamzika lini? Saturday. So guys, tupatane hapa hivi. Panaitwa? Sega. Kakumba. Tupatane hapo Sega mbele kidogo panaitwa Kakumba. Tupatane Kakumba tuzike Fred on Saturday. Hope mtaenjoy, mtakuja na msikuje kwa ubaya. Kwa sababu pia mkuje na uzuri. Pia sisi tuko hapa kwa ubaya. Mkuje na ubaya pia sisi tumejipanga. Panga. Wewe rudisha hiyo sita hapo. Sisi tuko hapa kwa ubaya na the best auntie. Yeah. Bye bye. So.